kulikuwa na kitendo ingine. Mimi ni mkazi wa Mwangaza. Mimi ni governor wa Isiolo, lakini mimi naitwa Mohamed Abdi Kuti. Niko na watoto, niko na bibi, na niko na katika jamii ya Isiolo. Mimi ni mwana Isiolo, mzaliwa wa Isiolo, sijakuja kutoka Isiolo. Hiyo ploti nilipata 36 years ago ifanywe hospitali. Na ni vile nilisimamisha hiyo shughuli nikaingia huduma ya watu katika sekta ya kisiasa. Na kwa hivyo mimi ni jirani, mimi ni baba ya watoto, mimi nataka urithi. Wewe kila baba anatafutia watoto wake. Kama governor anafanya kazi, governor ako kwa ofisi, na kama kuna changamoto inahusu ofisi, ni ofisi ingeadhibiwa, ama kama wangekuja kupiga kelele ama kufanya chochote kwa ofisi. Lakini mambo yaliyotendeka kwa sababu ya hasira ya yale yaliyotendeka, mali yangu ambaye mimi ni mkazi hapo pia sasa ninavunjwa. Hapo pia mimi ninaona nimeathiriwa.